Siku chache ya baada ya kuapishwa kwa gavana wa pili kaunti ya Kakamega bwana Fernandez Barasa na naibu wake Ayub Savula, wakazi wa kaunti ya Kakamega wana matarajio tofauti kwa uongozi huo mpya. Haya ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti hiyo. Kama Fernandez kama ameingia sahi, atengeneze Kakamega yote, asitengeneze kwao. Sisifanyie sisi wote ni watu wa Kakamega kaunti. Wasifanyie watu wa sehemu moja. Wafanyia kwa sehemu yote Kenya, elini, Kakamega yote kaunti. Kama mtu akifanyia kwao, watu wakao ndio watamsifunga nani imechua maana ukatusi. Lakini ukizungulisi tu mtu huko Lubao huko, hatuchukuona kwa serikali ipi tusaidie hata kitu kidogo. Tungata maisha ile kuchukua ya serikali huko, hatuchaona mabani. Ama inasaidia matajiri. Mimi na kwanza license irudishwe chini. Inyonesa chimudu. Mimi nafanya biashara ya tinga tinga. Ni kama unafanyia tu rent na license. Hasa na vitu urudi nyumbani, narudi uko na tupu. Utoka nyumbani uko na tupu, ukirudi unarudi uko na tupu. Hata hivyo, wafanyabiashara katika soko la Lubao wametoa wito kwa serikali ya kaunti kukamilisha ujenzi wa soko ili kuwapa mandhari mazuri ya kufanya biashara yao. Sasa vile walitujengea, inafaa tuingie hapa ndani, watu wote hata wenye wako kwa barabara tuuzie hapa ndani. Lakini kitu chenye hatuna ni stima. Stima hatuna hapa ndani. Sasa imebidi tukae nje huko, tuuzie bado kwa barabara. Jo, sasa ukiangalia tunaweka mo vitu hatujaingia ndani, sababu ni ya kwamba ikifika saa 12 hapa kwote inakuwa giza. Vile inakuwa giza, hatuwezi beba vitu tena tumeuzia hapa tena turudishe nje ndio tuuze paka saa 2. Sasa imebidi tukae tu kwa barabara paka tupate stima ndio tuingie ndani. Nikiripotia Lubao FM, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Nahova Zuleka.